nimepata simu kutoka kwa wazazi wengi wanasema ati sasa head principal anaenda tu anakaa na anasema wanafunzi wazazi walipe pesa fulani. Kama kule Kakamega High School kila msasi 10,000. Na unajua tuna watoto saidi karibu 1,300. Hiyo itakuwa pesa ngapi? Milioni 30. Niambie milioni 30 utafanya repairs ya dormitory mbili. Sio utajenga karibu dormitory 7. Serikali iko na njia ikitaka repairs. Paka tuwe na BQ, bills of quantities. Tuwe na engineer ambaye ameandika, ambaye ameweka chini, estimate ni fulani. Na hizo estimate siende kwa board ya shule, waangalie, alafu waamue. Kuliko tu mtu kukaa mahali ni kusema ni hii. Ni tena kama repairs inafanywa, tenda imepeanwa, kwa sababu pesa imetoka kwa wazazi iwe wazi. Wazazi wajue tenda ni pesa fulani. Na tulipeana pesa fulani. Kama iko change, iende kwa kulipa school fees.